Ah, boss. Unaona venye unapenda hii kuku yako? Hivyo ndo tunafaa kupendana kama wa Kenya. Hiyo ni ukweli papa. Inafaa tupendane kama wa Kenya. Kweli? Abiria wapendwa. Mnajua ni wakati mwingine uchaguzi mkuu. Uchaguzi unatupa fursa ya kuchagua viongozi tunaopendelea. Lakini hata tukiwa na tofauti gani za kisiasa, lazima tubaki kama wa Kenya. Tunaopendana na kushirikiana kwa umoja na uwiano. Sisi yote ni Kenya moja. Na Kenya ni yetu sisi yote. We are diverse, but we are one Kenya. And together, we are destined for greatness. Wakazi wa Narok, Ijumaa hii tarehe 5 Agosti, shirika la KYC Connecting Youth Consortium, Narok Maps Dice, chini ya Ann Akida na Evans Okoth, kwa ushirikiano na Red Cross, idara ya usalama kaunti ya Narok, chini ya OCPD Bwana Siundu na idara nyinginezo, linawaletea Peace Caravan Rally, yani msafara wa kueneza amani, tunapokaribia uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Tuzidi kupendana na tueneze amani. Kenya ni nini? Kenya ni wewe. Jesus Christ, Yahweh, yo que langa y mawando. Jesus Christ, Yahweh, yo que langa y mawando. Usa ni na con que yo poco de mo santo yo.